Kwani Western Mbando ni Kenya? What are you saying? Mutiso. Kwani uko Kenya gani? Na ulinza. Hii ni maajabu. Iko Kenya. Mtu anatumia mazaa mangapi kutoka Nairobi hadi huko? It's like 7 to 8 hours. Ezi nutapeli wa wakati. This man. Na shida. Hapana. Mutiso. Aha. Pia mimi nikuulize. Aha. Kutoka Nairobi paka huko kwenye machakos. Aha. Unatumia muda gani? We. Are you normal? Machakos iko mbali sana. Mutiso. Machakos ni hapa tu. Ni nani alikundanganya? Waje nilie kwanza. Waje nikwambie. Unapanda ngali, unapanda ngali, unapanda ngali, alafu unapanda ndege. Unapita kuna moja mbili ya tatu unashuka. Alafu tena unapanda ngali. Ikupigisha Machakos town. What is this? Hii ni maajabu. Lakini sasa ninaona tunaenda kukua watu tulalifake.